Okay, ongeza sauti. Kujuta kutafichwa macho yangu. Ah, kuna watu wanasema kujuta kutafichwa macho yangu. Kuna mtu anafaa kuongea na imani na aseme kujuta kutafichwa macho yangu. Sema, ongeza sauti, kujuta kutafichwa macho yangu. Somebody say amen. Bwana anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi. Sema haleluya. Leo natabiria mtu kwa barabara za Kenya ambao simetegwa mitego. Tunaelekea Christmas, wanapanga vile wanatoteka. Lakini Bwana anasema nitawakomboa na nguvu za makaburi. Sema amen. Inua mkono sema Jehova, tukomboe kwa nguvu za kaburi. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the Lord. Somebody say yes. Kanisa maandiko inasema nitawakomboa kwa nguvu za kaburi. Sema yes. Na maandiko inasema kujuta macho yenu hayataona kujuta. Kila mtu atambilie macho yake aseme macho yangu hayataona kujuta. Wapendwa, ninaongea wakati kuna ndimo, nina kuna watu majirani kule ushago waliona ukienda Nairobi na wanachongojea ukose kazi urudi nyumbani wakuandike. Lakini Bwana anasema macho yako hayataona kujuta. Inua mkono sema kwa jina la Yesu, chenye wanangojea ili nijute, Bwana anasema macho yangu hayataona kujuta. Sema amen. Aya, inua mkono na ukuwe na imani. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nakataa kujuta. Kataa kujuta maishani. Sema amen. Mwambie mtu, sitamalizia na kujuta. Mwandekai akatangaziwa kuuawa na mti mkubwa ukatengenezwa atakaposulubishwa, na kila mtu akajua Mordekai anasulubishwa, Mordekai anakamizwa, Mordekai atanyamazishwa. Na Mordekai alikuwa mateka katika nchi ya Babiloni. Wakiwa kule Babiloni, Biblia inasema ya kwamba waliteswa. Hata maandiko inasema watu waliotushika mateka walitaka tuimbe baadhi ya nyimbo za Sayuni. Maandiko inasema waliketi wakaanika vinubi vyao juu ya miti, wakauliza tuimbe aje wimbo wa Sayuni katika nchi ya mateka. Maandiko inasema ndipo tulilia tulipokumbuka Sayuni. Yule aliyewashika mateka alidhania watajuta, wataangamia, watateseka na wataisha. Lakini kuna Mungu wa Wayahudi. Sema amen. Maandiko inasema mti mkubwa ukatengenezwa. Siku ikapangwa ile Mordekai atasulubishwa. Na maandiko inasema Wayahudi wote walikuwa wauawe na wanyamazishwe katika nchi ya Babiloni. Na maandiko inasema Amani akatoa pesa kwa hazina yake, akasema pesa hii nimetoa ili Wayahudi waangamizwe. Somebody say amen. Na maandiko inasema ya kwamba pesa ilipotolewa na siku ikapangwa ya kuwa Wayahudi na kila kitu ikawa prepare, bingu ikashuka, watu wake wasijute. Somebody say amen. Chochote kimepangwa juu yako, leo nimekuja nikuambia kuna bingu inaopanga vile itakataa ukijuta. Inua mkono sema Jehova, usikubali nijute katika
inasema Mordekai akapangiwa kuuawa na kila kitu ikawa prepare. Sema yes. Siku ilipofika jioni, pesa ya amani ikiwa imetolewa ya kuwa wana wa Wayahudi ambao ni wana wa Israeli. Maandiko inasema mfalme usiku huo akalala usikizi ukakataa, akasema niletewe vitabu. Mimi ninaomba kabla hawajafanya kile wanataka kukufanyia, mbingu isipate amani. Kwa ajili yako mbingu haitapata amani. Inua mkono sema Jehova, mbingu initetee, mbingu inipiganie. Sema pigia Yesu shangwe na vigelegele. Kile kitu kinanifurahisha, zile pesa zilitolewa na amani zilipotea bure, asikufanya jambo lolote. Na leo nasikia kutambiria mtu. Mtu yeyote atachukua loni ili aribu future yako. Mtu yeyote atachukua mkopo ili akuangaishe kazini. Kama vile pesa ya amani ilipotea bure, pesa yao ipotee bure. Wanaochukua pesa waende kwa waganga kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya biashara yako. Mordekai anyongwe, mbingu ikaketi chini.